On the eve of the deadline of the Huduma number registration, Kenyans have come out in huge numbers to try and beat the set deadline of 18th of May 2019. Many Kenyans are lamenting on the slow process of registration, with some raising concerns on the slow process. Nimekuja hapa saa 9 hadi saa hizi sijahudumiwa. Nimekuwa na mama hapa ametoka ameenda kutoa watoto wengine shule. Naona ameniacha na huyu mdogo. Sasa naona tu watu wa magari wanakamuka wanatoa kitu wanafanya nini? Wanahudumiwa, wanapitishwa. Na sisi watu tumekuja saa 9 hadi saa hii hatujahudumiwa. Unaona bado tunapanga line. People were coming outside openly and we were told if you want kuingia na mlango ya nyuma as they call it, people were going right there giving 500 to 1000 depending on what he wanted out of them, and they were going in. It wasn't a secret, it wasn't something that was hidden from the rest of us. We knew that was what was going on, so anyone who had the ability could go and pay. That is what has been happening this whole day. One of the challenges faced by many residents include lack of civil education on the registration of the Huduma number. The Law Society of Kenya say that the registration of Huduma numbers is not mandatory and the government should not set any deadlines. In a statement to the newsrooms on Friday, the LSK father say that no one should be forced to acquire the number. Sasa hata sijui maana yake, kwa maana serikali amesema watu achukue. Hiyo ni lazima kila mtu achukue, ndo sababu mimi nilichukua. Kama serikali imeamua kila mtu achukue, sasa hakuna mali unaweza wacha. Kama wewe ni citizen, you have to take it. It's the right. If the government is forcing, you have to take. That is why I'm taking, and I don't know the meaning of it. I've just taken. Nakuja hapo asubuhi, tangu asubuhi unaona hii line Huduma Center isili. Tangu asubuhi line iko hivyo, jana iko hivyo, leo iko hivyo. Tangu tumekuja saa ile tumesalia salatu alfajiri ndio tulikuja hapo. Saa ile tumekuja tukapewa namba. Saa hizi mimi niko namba 37. Mpaka saa hizi sijaingia. Juu kuna ukarabati wanafanya. Wanatetema hapo, kuna mtu anaingia. Wanafanya hivi, kuna mtu anaingia. Sasa hatujui mpaka saa hizi. Saa hizi tuko saa 7 tunaelekea na bado haijafika namba 37. Unaambiwa tuenda. Tumeenda saa hizi nimeenda nyumbani nikaoga, nikarudi saa hii naenda msikiti baadaye nirudi tena. The government was also barred from denying unregistered person access to any state services, collecting DNA data and GPS coordinates as part of the NIMS data, pending determination of the case challenging the exercise as well as sharing the NIMS information with any foreign organization. Goshi Victor, Switch TV.